Mchana wa leo kulingana na ripoti za kuaminika zinazopatikana tulizo nazo kutoka mahakama, mtu ambaye alikuwa akipanga kulipua kituo cha mikutano cha kimataifa cha Kenyatta jijini Nairobi KICC amehukumiwa. Kituo cha mikutano cha kimataifa cha Kenyatta mjini Nairobi KICC ni mojawapo ya majengo marefu zaidi nchini na kina ofisi nyingi pamoja na vifaa vingine. Mwanaume anayetambulika kama Victor Bwire inasemekana alikuwa akipanga kulipua kituo cha mikutano cha kimataifa cha Kenyatta, kulingana na ripoti tulizo nazo, amehukumiwa kifungo cha miaka 20 jela kwa kosa la kujaribu ugaidi. Kulingana na ripoti tulizo nazo mchana wa leo, mwanaume huyo alikuwa akipanga kulipua kwa bomu kituo cha kimataifa cha mikutano cha Kenyatta mwaka 2019. Sasa atakuwa kifungo cha miaka 20 jela kwa uhalifu huo. Serikali imejitahidi kadri iwezavyo kuhakikisha kesi za aina hiyo zinafikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka nchini ili kuepusha maafa zaidi katika siku zijazo. Nikirejelea chapisho la Standard Digital limeweza kuandika hivi: court sentences Victor Odede Bwire to 20 years in jail for plotting to bomb KICC in January 2019. He was found guilty of working with Somalia based terrorists. Tujulishe mawazo na maoni yako juu ya maendeleo haya ya hivi karibuni katika sehemu ya maoni chini ya makala hii.